Leo nimesikia furaha kuu, nimehisi furaha kuu sana kwa kuwa sikutarajia hizi alama bora, na ninashukuru Mungu kwa kunisaidia kutoka Manzodia ni mwishoni ya hii safari ndefu. Naam. Mara kwa mara ilikuwa napata 420 kupanda kwenda juu, lakini si wakati wote nafaulu. Saa zingine unateleza, saa zingine unafuzu sana, lakini yote ni zasema kuwa sikutarajia kwa kuwa ka mwishowe ilikuwa nimeteleza kiasi, so sikuwa na najiamini, lakini kwa usaidizi wa Mungu na kujiamini nilifika pale niko saizi. Unafaa kutumia wakati wako ipasavyo, si wakati wote unasoma na si wakati wote unacheza. Unafaa kubalance hizo wakati zote, ili akili iwe marisha akili yako, na pia unadurusu vitabu vyako. Naam. Natamani kwenda shule ya Mang'u High, na baadaye ningetamani kuwa software engineer. Naam. Ningesema walimu wangu wa Kiswahili na Kiingereza wamenisaidia sana, kwa kuwa hapo kwangu nilikuwa na tatizo kiasi, lakini kwa ushirikiano na kunishikilia mkono hadi mwishowe wamenisaidia hadi kufika pale niko saizi.